Changamka cheza loto. Hey, leo fra niko nayo. Shopping voucher shilingi ngapi? 1100. 1100. Shopping ya mwisho uliyofanya ile shopping ungesema eh hey, hii ni shopping mzito. Ilikuwa 3500. 3500. Leo naona umeanza na unga, ngano, ugali, watu wale, watu washibe sukari. Eish! Si unajisikia sukari sana Eric. Umeshawishinda chochote na lotto before? Jashinda, jaribu tu, nimekuwa nikijaribu. Bahati yako imefika ni leo. Imefika ni leo. Ba, siku ya siku ndio leo. Na kama ni leo, tunasema aje unachangamka zaidi. Mipango gani uko nayo ya mwaka mpya kuelekea kumaliza? Utaambia nini wale watu ambao wanacheza loto? Unaweza waambia nini? Kitu unaweza waambia ni msipuuze. Usichoke. Usichoke. Weka. Weka. Bahati yako itafika. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 0000898.